Excuse. When you are speed, you, Slowly. Tommy. Let's go. No, it doesn't work like that. So utaka mbele eh? Utaka mbele. Ndio. Alafu utaka nyuma. Ama utaka nyuma mbele. Unaweza kwenda mbele alafu kae nyuma. Anapita hapo. Ona, patia size kidogo. Hapo nafasi. Size ambayo ni kanya. Slow down, guys. Turn. Let us see.
Zari and Nairobi'S stepping in right now.